Na boss, kazi tayari nishaimaliza. Na nilifanya kwa weledi zaidi. Hakuna mtu yote ambaye ameshtakia. Unajua boss, ni ndio professional yangu. Yaani kile kidogo nilichompa sekunde kadhaa tu kuisha habari yake. Ndio hivyo boss. Ni kweli inaonyesha wewe ni maskini sana. Na yule binti hakuwa anaumwa kweli yani. Kwa hiyo kwa hilo tushaliweka sawa. Nadhani mpaka hivi tunavyoongea Tele ameshapoteza maisha. Sawa boss. Haina shida. Dr. Alex. Mona. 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 Nini shida nini ndugu wangu? Mona. Kakioma. Mona. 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 Kakioma. Mona. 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 Mona ndugu wangu. Mona. Mona. Shida nini? Mona, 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 Mona. Mona mimi dada yako. Mona. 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 Nimekisikia ulichokiona kizungumza na kukielewa, ila kupaswa kufanya hivyo. Kioma, hii mimi ni oda, na kama ni oda, wajibu wangu mimi ni kuitekeleza. Na kwa hiyo ndio maana nikaifanya kazi yangu kwa upasavu zaidi. Dr. Alex, kumbuka kwamba tayari mimi nilishakuwa mwanafamilia wenu, na dhumuni la kwenda kujiunga kwa Mr. Anton ili kupata pesa kwenda kumtibia dada yangu. Sasa kuna faida gani ya kuendelea kubaki na watu ambao hamna hata roho ya utu? Nilichokifanya kwa kukusaidia wewe, na sio kwa kukuumiza wewe, kwa sababu Mr. Anton hawezi afanye kazi na watu ambao wanauguza. Dr. Alex, kumbuka wewe kuwa ni professional doctor kwa ajili ya kutetea uhai wa wanadamu na si kupoteza kama ulichokifanya kwa dada yangu Mona. Kaa ujue kwamba umenipotezea nguvu kazi ya kupambana juu ya kupambania familia yangu. Kioma, atakapofanya kazi na watu wanaoguza, kazi haifanye kwa uweledi. Lazima atakuwa anawaza mawili, kazi na kuuguza. Dr. Alex, kumbuka wewe unahitaji tiba na si kifo kama jinsi ulivyotenda wewe. Na sitamani tena kuwa karibu na watu ambao Mona. Mona.
Poa. Unikumbuka? Jimmy. Mimi siwezi kufanya hivi. Na wala sijawahi kufikiria kufanya hivi. Mimi sijamuua dokta. Ila dokta ndo amemuua mdogo wangu. Usiseme hujamuua dokta. Na kati wewe ndio umekuwa unasoma na dokta. Jimmy. Natarajia wewe ni mwerevu sana. Na ndio maana hata Mr. Anthony anakupa majukumu yote. Unanigea mimi. Sasa siwezi kujamba vitani. Na wala siwezi kuharibu pale ambapo napopata riziki. Ila hili walilishindwa. Wow. Na nishakwambia kwamba siwezi kufanya hicho ambacho unachokifikiria. Ila nyie ndio mmefanya hicho ambacho mimi nakifikiria. Dr. Alex ndio amemuua mdogo wangu. Wewe unalifahamu hilo? Ndio nakumbuka. Wajifanya tapeli sana au vipi? Unatakaje? Mimi natakaje kwenye mali yangu? Kwani ushakula mali yangu na mimi natakaje? Unachekesha. Utajua mwenyewe. Unajua mimi nimevurugwa, nitafanya kitu kibaya wewe. Sijui utanifanya nini. Na imani wewe huwezi kuniweza mimi. Hata siku hii, hata siku nyingine. Fanya chochote unachokihitaji. Mimi nachekesha afu namtambia. Afu nisikilize ujue. Unajua ulitamba pande za kwenu, lakini zapa pande zangu mimi natupa mimi. Yaani mtaa huu wote mimi ndo natamba. Afu wewe umeingia pande zangu. Unadhani mimi nitakufanya nini? Kumbe azimo. Zipe. Sasa vipi mtakuogopa? Mister alimtuma Dr. Alex kuja kufanya majukumu yake ya kazi. Kwa sababu Mister hawezi kufanya kazi na watu wanaoguza wagonjwa. Ila kaa ujue kwamba mimi nimejiunga na kikundi chenu si kwa ajili ya kuja kufanya mauaji, ila nilikuja kwa sababu ya kumpambania mdogo wangu. Ila mkujali utu wangu. Jimmy. Kwa sababu hakuna mtu ambaye nilikuwa nategemea kama familia. Kioma, unatakiwa ushukuru ndugu yangu. Kwa sababu ulishakuwa ulikuwa unaumiza vichwa kwa sababu ya yule mdogo wako. Sasa huoni kama tayari kacha kusaidia jambo fulani? Ushakuja mtaani kwangu au vipi? Na leo nimekufuma. Sasa utachagua moja, kunipa samba zangu au sio bwana, huko tangulia geto mimi na tukamalizane kibishi. Sikuogopi. Au vipi? Sasa sikiliza, mimi sitaki mambo mengi. Na watu tukiongea sana utampanda kichwani. Tulia, mimi sitaki kunengeneka wala vipi. Mimi nielewa, tuulize kisho. Sasa utachagua moja. Kunipa pesa zangu au tuanze tugeto tukamalizane mimi na wewe. Ushakula hela yangu. Jimmy, sikutarajia haya. Jimmy, nilitarajia kuwekeza nguvu zangu na akili katika hali ya kupambania familia yangu. Lakini leo hii Dr. Alex amemuua Mona. Alafu wewe unanishtumu mimi nimemuua Alex? Lazima nikushtumu kwa sababu wewe ndio umekuwa unasimama na Dr. Alex. Oh. Macho yako yana matege. Ama huoni vizuri siku hizi? Sasa nisikilize kwa mara ya mwisho. Jimmy, kwa hili nitalilipa. Kama ukijua umejiingiza matatani sana. Kwa sababu Mister akipata hii taarifa, yaani kuanzia wewe na ndugu zako wote potelea mbali. Nitalilipa. Nisikia mambo kitu Kioma. Umeakoroga. Na hatimaye utayanywa. Kwa sababu ulipochokoza ni moto. Unafikiri nikimfikishia taarifa Mister itakuwaje? Kinachofuata nini? Sikifu? Jimmy, potelea mbali. Uchawi uende kwa mentali. Sawa? Kama nilizaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Utajua wewe sasa. Ulifikisha kwa Mr. Anthony ama ubaki nalo mwenyewe, kwa sababu mpaka nilipofikia sina cha kupoteza.
Sawa. Hilo limeisha, lakini kaa ukijua umejitafutia matatizo. Wewe utaniwe. Wewe ndio unajichekesha nini? Unaniweza, unaongea sana kisha wali yao. Wewe vipi wewe twende. Sawa. Tunakamezana na hela yako. Usuka nitoa nyongo bure kisa 50 yako. Twende iko fuka mbele leo. Kwa hiyo utaona wewe afanye mzuri tu kisha udatangulia vyeto mimi kama mfano. Stanton. Hivi unafahamu kama Dr. Alex anapiga risasi? Maana sielewi sababu. Usizo taarifa najua. Na mtu wa kwanza alikuwa ni Saddam. Moja kati ya vijana ambao waliuawa na kwenda kutupwa jalalani. Unakumbuka Nice? Ndio. Kifo cha Dr. Alex na wasiwasi na Kioma. Mfuatilie Kioma, sawa? Mfuatilie Kioma na umlete kwangu, awe amekufa au mzima. Unanisikia sio vizuri Jimmy? Sawa. Nikupata mister. Na nakuahidi nitakamilisha hiyo kazi. Umetoka hapa? Kaka, nimetoka kwa fundi naelekea nyumbani. Sasa nisikilize. Nimetoka huko nyumbani, sijakukuta. Na lengo la dhumuni kwamba kuanzia sasa hivi hakuna kurudi tena pale ambapo tulipokuwa tunaishi. Sawa. Kaka, kwa nini? Umeniuliza vizuri. Hivi unajua kwamba tumeshampoteza Mona? Waambie wenzako wote kwa njia yoyote ile, kwa gharama yoyote. Nataka pakio. Sawa. Mimi nakuahidi siwezi kukuangusha tena. Kioma nitamleta awe amekufa awe mzima. Kaka, mbona mimi sikuelewi? Yaani sikuelewi kabisa. Kodi bado ya miezi mitatu bado. Pale ukiangalia kuna vitu vya Mona, vya kwangu, hata picha za baba na mama jamani. Unataka tuondoke tena pale? Yusta, naweza nikakupoteza na wewe. Na sipo tayari kukupoteza pia na wewe. Kwa hiyo kaka, wataka kuniambia kifo cha Mona kimesababishwa na wewe? Kaka, unanipiga. Kaka, huu ndio upendo uliomwahidi baba na mama utatuoneshia dogo zako. Yusta. Samahani kwanza. Lakini nafanya hivi yote kwa sababu ya kukutetea wewe. Nimempoteza Mona. Nimempoteza Mona katika jambo la kumpambania yeye. Sitaki pia nikupoteze na wewe.